Na kwenye masuala ya kufungamana na elimu ni kwamba mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto ameitaka serikali kujenga shule za mabweni za gharama nafuu katika maeneo kame ili kuwezesha wanafunzi kutoka familia fukara kupata elimu bora. Mbunge huyo alikariri kuwa idadi kubwa ya watoto katika jamii za wafugaji wa kuhama hama wamekosa kwenda shule licha ya kuanzishwa kwa mpango wa elimu bila malipo katika shule za msingi na sekondari. Aidha, visa vya wanafunzi kuacha masomo vimekithiri katika maeneo kame. Najua mtoto huyu akitoka hapa akienda nyumbani mali anapata facility mzuri peke yake ni hapa darasani hapa hivi. Kuenda nyumbani kuna wengine hata chakula wasipata nini. Hata mafuta taa kuonyesha kwamba kuna nini hapa hivi inakuwa shida. Sasa tumesema kwamba tutaanza kuweka a kind of a semi temporary boarding ili wale wako kama form 4 nini tunawasaidia kama wanaweza kufumulia kustahimili ile shida imekuwa yote, especially angalie mashule kama hizi za slums areas.